Tena wakazi katika eneo kame la Naramam, kaunti ndogo ya Kipkom, wamejizatiti ili kupambana na changamoto za ukame, rasilimali finyu kuathirika na mabadiliko ya tabia nchi na majanga kama kiangazi, baa la njaa, umaskini na visa vya ndoa za mapema, kwa kukumbatia kilimo cha nyuki ili kuimarisha maisha yao. Katika eneo la Pokot Magharibi, kundi moja la kina mama wamenufaika na mpango kwa jina Imarika unaonuia kuwasaidia kina mama ambao wamekuwa kihusika na ugemaji wa pombe haramu na kufuga mifugo kutokana na eneo hilo kwa jangwa na kuwa na ugumu kuzalisha mazao. Tayari zaidi ya kina mama na wanaume 100 katika eneo hilo wamenufaika na mizinga ya nyuki kutoka kwa wakfu wa Kai Gabriel na fedha kutoka kwa shirika la USAID, hatua ambayo inalenga kubalisha eneo hilo. Tuna promote gender equality through empowering women and girls with the knowledge and skills ambao wanahitaji kufanya maisha yao ikue better ama kufanya community ikue better zaidi. Ambao wamefaidika kutokana na huu mradi wa asali, hobi letu na wito ambao tunapeana siku ya leo ni kwamba tafadhali, kwa zile beehives 100 tumepeana kwa wanawake wa eneo hili, tuimarishe hiyo project, tuende kwa level ingine ya ku make sure that hii project inazalisha. Wengi sasa wameasi utamaduni wa kufuga mifugo na kugema pombe na kuanza kufuga nyuki, hatua ambayo imesaidia kupunguza kiwango cha umaskini ambao umechangia watoto wengi kuacha shule, ndoa za mapema, ukeketaji na utovu usalama. Aidha, hatua hiyo mpya itasaidia kuendeleza usawa wa kijinsia na wanawake na wasichana kupata masomo na ujuzi wa kujitegemea. Tumewacha hiyo mambo ya tawara kwa sababu tumeona wakati tumefaidika na hii asali, tukaamua kupeleka watoto shule. Hata hizi mimba ya karibu imepungua kabisa. Mariana Muli, NTV. Na katika taarifa